ni nani kwa mpusi peke. Sema unadaiaje Masai? Ha? Aki pale mimi hajasalimia wewe. Mimi anaira na semu. Ha? Lesha rumuriu. Na wewe anaira nani? Ha? Unajua mimi tangia nikuja Nairobi sijaona kijana ako peke yake. Ha? Wote wako na bibi. Kwanza juzi najua karibu mimi arolewe meno. Kwa sababu eri nimesalimia bwana wa waru. Hey, msichana. Sio time ya kuongea na watu kama nyinyi. Hey. Hauna time ya kuongea na Masai wa mashuga? Ha? Lakini wana ni baba? Ha? Nasikia rugu kuira babe. Ha? Alafu, unakaa umeshoga. Si ubarie mimi wale ni kubebe. Hey, nonsense. Can you mind your own business? Hai. Business? Unajua mimi biashara nafanya ya mbuzi vege. Nataka nifanye hiyo. Hai. Hai, si mama. Wewe unaenda wapi? Ha? Si kuja basi tuongee. Kuja. Kuja tuongee. Unajua kweli tuko na mbuzi, ng'ombe. Ng'ombe na mbuzi 2000. Eh? Naweza kushinjia ng'ombe mbili. Eh? Nilikulelea maziwa kila siku mtungi. Oya staki. Hai? Ari udai? Oya staki. Eri au niragi? Ha? Yali mimi hakuna mtu ananiraga huku. Eh? Sasa nani arapenda mimi? Eh? Wewe kijana, wewe mfupi hata kuniliko. Eh? Unajifanya nini na unaringa nini hapa na venye hata shumba yako ni fupi? Ha? Na venye sura nafanana na babu yangu. Hata nanuka beberu, nifanya tu mimi ajambia wewe. Kwenda ni huko. Kwenda. Chamnizaki. Kwenda. Ha? Mimi hata ameshoga.